Karibu darasani, hebu tuanze somo letu la leo. Tuanze kwa kuingiza namba ambazo tutakusudia kuzijumlisha. Hebu edit. Naona bado haijafunguka. Tuseme tano. Tuseme 6. Alafu tuseme 7. Baada ya kumaliza kuingiza namba zetu ambazo tunataka kuzijumlisha ni 5 jumlisha 6 jumlisha 5. Tunategemea jibu letu itakuwa ni 15. Kwanza, jambo la muhimu kumbuka siku zote ni kuandika formula. Tunapoandika formula ni lazima formula yote ianze na sawasawa. Kwa hiyo nabonyeza pale sawasawa, halafu naanza kustaja zile seli ambazo zina hizo namba. Kwa hiyo ona, andika A1 alafu utajumlisha na A na B2 utajumlisha na C2. Baada ya kumaliza unabonyeza ile alama ya tiki mkono wako wa kulia. Namna hii utaweza kuona kwamba jibu letu limekuja ngapi? Limekuja 16, na ni kweli 5 jumlisha 5 jumlisha 6 unapata 16. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo pia unaweza kaitumia ni ile ya kutumia neno kwa kuandika neno sum, ambapo pia anaanza na sawasawa. Utaandika hapa sum, halafu utaweka bracket. Baada ya bracket pale unazitaja hizo ambazo unataka wewe uandike. Kwa unasema A1. Baada ya hapo naweka column, nitaandika A3. Namna unaona zote zimeshachaguliwa na zifungia bano. Baada ya hapo nabonyeza alama yangu ya tiki pale, pia nakuja kupata 16 kama unavyoweza kuiona hapa. Kuna 16 nyingine. Sasa ukiangalia katika ile yetu ya kwanza utaona kwamba tumesema A2 na A3. Zile colon katikati au vile vinukta viwili katikati vinaonyesha kwamba vinaiambia Excel kwamba ijumlishe seli hizi zinazofuatana A mpaka C. Lakini sasa tutaangalia vipi ikiwa tutakuwa na column namba nyingine hapa. Tuseme kwa mfano, tuna namba nyingine hapa tuseme 10. Inakuwaje hapa? Kwamba sasa nataka tujumlishe hii 5 jumlisha 6 jumlisha 5, alafu tuje tujumlishe na hii 10. Sasa ukiangalia 10 yenyewe iko kwenye column C, lakini iko kwenye row namba 6, wakati hizo namba zingine zote ziko kwenye row namba 2. Tunajumlisha vipi? Ili kuweza kujumlisha hiyo, tunatumia njia ile ile ambayo tulikuwa tumetumia pale mwanzo kwa kuandika tunaweka pale sawasawa, alafu naandika sum bracket. Hapa tutaanza kuzitaja sasa zile namba zetu kwamba ile namba, alafu naweka hapa 3, alafu nitaweka koma, nitakuja kuitaja ile namba nyingine ambayo tumesema ni namba 10. Alafu baada hapo naweka bano. Baada ya kumaliza ukibonyeza pale unakuta kwamba imekuletea 26. Na hii ni kweli kwamba ukichukua 5 jumlisha 6 jumlisha 5 jumlisha 10 unapata 26. Sasa ninachotaka uone hapa kwamba katika hii unaona tumeweka koma. Excel anafanya kwanza zile ambayo ni kutoka A2 mpaka C2, halafu anajumlisha na hii namba. Hii koma inaiambia Excel kwamba hii namba iko ndani ya spreadsheet, lakini iko nje ya column fulani, au sio, haipo katika mfuatano. Pia unaweza ukaadi namba zako zikawa nyingi kwa kutumia hii njia,
Au unaweza vivyo ukasema hivi, kwa mfano naweza nikaandika hizi namba mbili mbili hapa, ili nijaribu hapa kwamba naweza nikasema sawa sawa, hapo nikaandika sum, alafu nikaweka bracket, nikazitaja zile namba zangu kwamba sorry, nasema mpaka ile pale, alafu naweka hii. Baada ya hapo ukajumlisha tena na nini na sum, alafu nitasema mabano. Sasa nitaijumlisha nitaiweka ile pale A2 na kuja nasema koma hapa naweza nikasema nikasema ile pale ambayo ni C6 na jumlisha na hii hapa A2, alafu nikaweka mabano. Baada ya hapo unaweza ukajumlisha hapa, unakuja kukuta inakuja kuletea bado jibu 26. Kwa hiyo kuna namna nyingi unaweza ukatumia kujumlisha kwenye Excel. Lakini pia unaweza ukatumia function ambayo hii unaweza ukaipata kwa kuingia hapa chini. Kwa kuingia chini kabisa huku utaikuta hii AutoSum, ambapo ukiandika AutoSum ukimwambia sum, unaona kwamba tayari imeshafanya yenyewe kila kitu. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya ni kubonyeza tu pale, inakupa jibu ambalo ulikuwa unataka. Asante, na tupate mapumziko mafupi, tukutane baadaye kidogo. Asante. Hebu sasa tuangalie tunavyoweza kufanya mahesabu ya kuzidisha kupitia Microsoft Excel. Fikiria ya kwamba una hizi namba hapa 3, 4 na 5 na unataka uzizidishe. Unafanyaje? Unaweza ukazidisha hizi namba kwa kutumia njia ifuatayo. Kitu cha kwanza, kama nilivyosema pale mwanzoni, kumbuka siku zote kuwa na alama ya sawasawa kwenye function yako. Baada ya hapo sasa nitakuwa naichagua namba ambayo ninataka kuizidisha, na ili alama ya kuzidisha yenyewe tu pale kuzidisha tunatumia star, alafu utasema nazidisha na ile 3, seli namba 3, alafu utaweka star, utazidisha na seli namba 5. Baada ya hapo unaweka tiki, unabonyeza tiki yako pale, unakuja ukuta kweli umepata ni 60. Hii inawezekana ni kweli? Ndiyo, kwa sababu ni 4 mara 5 unapata 20 mara 3 unapata 60. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia nyingine unaweza kutumia hapa tunaweza kusema kwamba njia nyingine unaweza kutumia hapa katika kufanya mahesabu yako ni ile ya kutumia product. Kwa mfano, nikiwa hapa nitaandika neno product not production, product namna ile, alafu utaweka mabano, alafu baada ya mabano yale kumbuka kusawasawa inatakiwa yes, kumbuka hapa sawasawa ni muhimu. Baada ya kuweka neno product nasema kwamba nataka cell 1, alafu unaweka zile semicolon mpaka cell namba 5, alafu unafunga mabano, alafu unabonyeza alama ya tiki kupata jibu lako. Unakuja kukuta pia bado imekupa ile ni 60. Kadhalika unaweza ukazidisha kwa kutumia namba ambazo zinafuatana na ambayo nyingine haifuatani. Kwa mfano tuseme hapa una namba 4 hapa sasa. Sasa unataka uzidishe 3 mara 4 mara 5, halafu uje uzidishe na hii 4 pale. Shida kweli kweli. Unazidisha na 4 pale. Alafu angalia jibu utakalopata likae hapa. Unazidisha hizo namba ambazo zinaonekana hapo. Ili kuweza kuzidisha namna hii, tunaweza tukatumia njia ile ile kama tukumia pale mwanzo. Unasema hapa product nasema vile, alafu
hapa sasa nakuja nasema huyu hapa nakuja mpaka seli ya C ile pale, alafu baada ya hapo nafunga bano, alafu naweza nikazidisha na seli namba C ile pale. Baada ya hapo nauliza jawabu, utakuta imekuletea pale jawabu 240, na hivi ndivyo unaweza kuzidisha. Kwa hiyo unaweza kuzidisha maswali tofauti tofauti kwa kutumia hii njia. Asante, tupate break kidogo. Hebu sasa tuangalie jinsi tunaweza kufanya hesabu ya kugawanya kupitia Microsoft Excel. Kama kawaida unakuja hapa unaandika formula yako kwa kuandika kwanza na sawasawa kama hivi. Baada ya hapo nitahitaji seli ambayo nataka kuigawa namna ile. Ninatumia slash symbol slash ambayo naweza nikaipata hapa kama unavyoweza kuona nikibonyeza namna hii, alafu utakuja naandika ile namba ambayo nataka kugawa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa utakuja kupata imekupa 30.75 namna ile. Lakini pia naweza nikawa na namba nyingine hapa, ikawa 3. Naweza nikafanya hivi kuweza kuzigawa hizo namba hapo juu. Kwa mfano naweza nikasema namna ile, alafu nakuja kwenye sawasawa, alafu naandika mabano, nitahitaji hii seli hapa, pengine nasema naizidisha na seli 8, alafu nafunga mabano, alafu hiyo yote hili jibu la hapo nagawa kwa seli C namna ile, alafu nitapata jibu kiasi gani. Unaweza kaja kaona kwamba imenipa jibu 650, maana yake nachukua mara 248 mara 8 gawa kwa 3. Vyovyote vile unaweza kuona, unaweza ukagawa namna ile. Asante, tupate mapumziko mafupi. Hebu sasa tuangalie jinsi ambavyo unaweza ukafanya hesabu ya kutoa. Kama ilivyo kote kujumlisha, kugawanya na kuzidisha, tunatumia mbinu ile ile. Kwa kuingia hapa nitaandika namba yangu pale, formula yangu ambayo itaanza na sawasawa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa kuitaja ile seli ambayo nataka kuitoa nayo, ninakuja hapa namwambia nitoe na seli C namna ile. Baadaye naangalia jibu langu pale, utakuta kwamba imekupa 242, na huu ndo ukweli wenyewe. Lakini pia na yenyewe unaweza ukafanya namna ile, ukawa kutoa na mwingine namba kubwa sana, ukasema 246 namna ile. Hapa mwishoni napenda kuzungumza pointi moja ya muhimu kuhusu mabano. Hebu angalia mfano huu ufuatao. Nataka kujumlisha hizi namba ambazo naziona hapa na kuzizidisha. Kwa mfano nataka kuchukua 25 nijumlishe 50, alafu nizidishe mara 2. Kwanza naweza kufanya hivi kwamba nikaandika sawasawa yangu pale, alafu nikaweka mabano, alafu nikachukua hii 25 nikaichukua 25, alafu nikaijumlisha na hii, alafu nikazidisha na 2. Napata nini? Unaweza ukaona kwamba jibu lililonipa hapa imenipa 150. Ndilo jibu ambalo nimepewa, na ni kweli ukichukua ukijumlisha unapata 75 mara 2 unapata 150. Lakini pia mwingine anaweza akajumlisha namna hii kwa kuandika iko sign pale, alafu akasema hivi, akaje hapa akasema hiyo, alafu akajumlisha, si ndio bana? Akajumlisha na ule pale, alafu akazidisha na 2. Unapata nini?
Angalia sasa kilichotokea hapa. Unaona kwamba katika namba ni zile zile, lakini tunaona kwamba tulipozidisha mara ya pili kwa kuzidisha namna hii kama unavyoona kwenye hapa formula juu, ulikuwa tumepata 25. Lakini tulipotumia mabano tulipata 150. Kwa nini majibu haya yanatofautiana? Majibu haya yanatofautiana kwa sababu Excel hapa anaona kwamba tendo la kuzidisha ni la muhimu zaidi kuliko tendo la kujumlisha. Kwa hiyo anaanza kwanza kuzidisha, yani wanachukua 2 mara 50, alafu akishapata 100 anajumlisha na 25. Lakini kwa hapa nilipoifungia moja kwa moja, Microsoft Excel ameipa umuhimu sana mabano. Kwa hiyo ameanza kwanza kujumlisha ndani, amechukua 25 jumlisha 50 akapata 75, baadaye akaizidisha na 2. Kwa hiyo uwe makini sana unapotaka kuzidisha namba nyingi au kuchanganya matendo tofauti tofauti. Jitahidi kutumia mabano ili usipate matatizo ya mahesabu. Asante kwa kuwa pamoja nami katika somo hili kwa ujumla, na kwaheri, tuonane katika somo lijalo.